ufisadi, hujuma ya mali ya umma. Naona piga pale juu, wafisadi ni hawa. Sinajua hawa ni hawa watu, ni hawa watu. Sinajua mwizi ni nani? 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 Unajua hawa watu wanakuja na maneno matamu matamu matamu, lakini yote ni bure. Wanatoa ahadi mingi sana. 2013 waliambia vijana ati kila mtoto ndani ya miezi sita atakuwa na laptop kila shule. Hiyo laptop mliona? Mliona hiyo laptop? Akasema kila county itakuwa na modern stadium, Olympic size. Mmeona? Mmeona hiyo? Mmeona hiyo? Hiyo ni drone yetu, hiyo inapiga nyinyi picha na kupeleka Marekani na Ulaya moja kwa moja. Kwa hiyo fanyeni namna hii, msalimu watu wa Amerika. Hello. Hello. Walisema ati pahali popote mbaya kuna sign ati hakuna kazi, itabadilishwa kaandikwa ati kuna kazi, ati kila mwaka watazalisha kazi milioni moja, kila mwaka wataajiri vijana. Kuliona hizo kazi? Kuliona hizo kazi? Sasa wanapeana ahadi tena ati wakina mama watapeto, watatoa bilioni 100 kwa vijana, bilioni 100.